Ni eneo kame na huwa nadra kuona yeyote akijishughulisha na kilimo, lakini ukulima kupitia unyunyiziaji maji mashamba umeanza kuenea katika kaunti ya Wajir. Mwanahabari wetu wa eneo hilo Faisal Abdulrahman alikutana na kundi la wakulima wanaokuza matunda ya tikiti maji na ametutayarishia taarifa ifuatayo. Pambo lake ni ardhi temporary. Kiwango cha joto hufikia nyuzi 39, huku mandhari yakiwalazimu wakazi kufuga mifugo wanayoweza kustahimili uzito wa mazingira haya kama kitega uchumi. Lakini penye waganga huzuka uchawi. Kutana na kundi hili la wakulima wanaokuza matunda ya tikiti maji, wengi wanasema kuwa hii ndio shughuli yao ya kutegea uchumi siku hizi. Hata hivyo, wakulima hawa usafirisha tikiti maji hadi kaunti nyingine ikiwemo Garissa, Mandera na hata jijini Nairobi kuziuza. Tikiti maji ni miongoni mwa matunda yanayopatikana kwa wingi katika kaunti hii ya Wajir, na ni matunda yenye virutubisho vingi venye faida kwa walaji, na jamii ya hapa imekuwa ikiyakuza na kuyala. 92% ya tikiti maji huwa ni maji, huku 8% iliyosalia ikiwa ni nafaka na nyama ya matunda yenye madini ya vitamini. Kwa mujibu ya matabibu, tikiti maji huwa na sifa moja: vitamins kama vile A, vitamin B6, vitamin C. It also iko na pia amino acids. Kwa mujibu wa wajuzi, shughuli ya kilimo hapa Jangwani bila shaka inaweza kubadili maisha ya wakazi wa eneo la kaskazini mashariki, kwa hivyo yafaa kuzingatiwa. Ni mwamko mpya kwa wenyeji wa eneo hili, ambapo sasa wengi wao wamejiunga na kilimo na wanaamini kuwa ukulima katika jangwa hili litanawiri jinsi ilivyonawiri katika jangwa la Misri. Faisal Abdulrahman, KTN News, katika kaunti ya Wajir.